Hey, sasa. Naitwa Makaveli, unaitwa nani? Naitwa Anne. Unaitwa Anne. Anne unajua TZ? Yeah, najua TZ. Okay, ni vitu gani unajua kuhusu TZ? TZ, as I know, kutoka waimbaji wa nyimbo za mapenzi, watu kama kina Diamond, kina Rayvanny, Boso, Zuchu, The Voice. Yeah. Tukao fan wa Bongo Music. Yeah. Okay, edzi nimesikia umetaja wasanii kadhaa. Apart from Bongo Music, ni nini nyingine unajua kuhusu TZ? Wakona nice president. What do you mean by nice? Yani wakona president mzuri. Yani anafanya mambo mazuri. Unasema ni mzuri juu. Anaheshima pia. Okay, hiyo ndio opinion yako. Maybe kuna vitu zinakwanga TZ like haupendi maybe. I don't think so. TZ tu. Yeah, napenda TZ kabisa. Okay, thanks for your opinion. Hey, yo ni aje bro? Fresh. Na kuita aje manze? Eke nation kama doubt kwa hili ya. Tuko locked in kama bacteria. Ndi. Anasema aje jeep. Unajua TZ ama Tanzania? TZ naifahamu. Naifahamu vizuri, naijua. Ni vitu gani ukisikia like ukisikia TZ ni vitu gani zinakam kwa mind zenye unawapenda, zenye upendi? TZ naye. Mostly wasanii tu. Unajua Wakenya nao wanapenda muziki wa TZ sana. Kweli. Sana Bongo man. Unajua sana tutambui yetu yani. Atu support locally, tunaendaga TZ ndio tunatambua sana mziki yao. Pia naona wanafanya kama piano, wasanii hapo kiasi. Pia naona wanajaribu. Kweli. Uko na wasanii favorite maybe watano hivi TZ? TZ? Genre ingine Mario naona nafanya beat bongo na ama piano. Kuna boys flani pia naitwa Young Lunya, pia napenda ngoma zake. Kuna Conboy Kanabino pia napenda ngoma zake. And China Country Wizzy pia, mostly napenda marapa. Diamond pia najaribu. Kweli. Na Chino Kid. Nimepata manze unawafuatilia sana kwa muziki ya TZ. Nimekuwa nikifuatilia muziki yao. Wamekuwa wakifanya muziki kwa wachana. Apart from usanii, ni vitu gani za bongo hivi unajua like za TZ? Ni kitu gani nini ukisikia hivi TZ unajua? TZ pia unajua ile hiyo Swahili, yani hiyo Kiswahili yao hiyo ina bamba na pia wako na warembo. Sikia tuko na demu, kwa tuna ngu na mwenye natoka TZ. Hiyo unabambika sana je. Wademo wamekuwa naweza sana. Rada safi. Alafu bando nacheki hapo hivi pia nikauli kwa biz, unaweza chapia sana kupata wapi? Biz naye mimi ni biz nafanyanga. Mimi na kwanga. Ni genje sana. Naza. Na tekio ni kioni pato mwingine noma sana. Unaweza chapia wapi au kupata wapi apiga support? Okay, so mimi piga business za like tops, hizo ma crop tops, ma t-shirts na ma trousers. Mazikinda pia mimi ni stylist, nafanya beat styling kidogo. Waambie social. Social, unaona nimevaa hata logo yangu hapa. Kweli. Hata ni can thrift. Thrift mbaya sana. Wacha pia kupata watu wapige WhatsApp. So bado unaweza nicheki IG na kuanga kama Ike Nation, unaweza ingia. Utanipata. Kweli. Tunaweza bonga sawa, kidai shughuli bado tunaweza fanya. Wasem kuje msupport I can drift pale jo. Yeah. Yo, ni aje bro? Poa. Naitwa Makaveli, tunakuta nani? Naitwa Spoiler KE. Spoiler. Nilikuwa naulizaje? Unajua TZ? Najua TZ buda. Ni vitu gani then ukisikia TZ zinakam kwa mind like opinion yako kuhusu wa TZ? Na lifestyle leo ni gani? Buda pale hivi. Wale wasanii wasewa simu sana. Kiaje? Wanapenda kuimba mangoma za malava song mingi. Hakuna dedicative. Unacheki? Alafu bado wale wasi wanapenda kuchase clouds. Mbaya. Kama Diamond, lazima wafosi issue aende imbe na Rick Ross ama Jason Derulo. Wachiki yake hapo hivi ati koma saba. Jamaa hadi ajue kizungu. Unacheki? Bana, alafu bado pale wanaona gabado.
wako na akili kushinda ke Kenya yeah, unacheki lakini wako gayo mchila ndogo afuti yeah. Zaidi wako na ufala sana unacheki ufala gani hivi eh? Hakuna vitu zenye TZ unapenda maybe? Ah, zizi. Eh, wale na kukashukusha joe story. Uh-huh. Eh, bana. So, yo, like ukisikia TZ unasikia tu... Shukusha tu. Shukusha tu pekiwa. Bana, eh, anaga kitu ineza nini. Influence ama ni. Wow. Hey, yo, ni aje bro? Uza. Makaveli hapa, tunapita nani? Eh, ini tu ulopa hapo. Eh, ulopa? Ulopa. Sasa hapo hivi, unazwa TZ? Napangamu. Sasa ni vitu gani wazo kusu TZ, ukisikia TZ hivi, kitu gani nakuja kwa mind? Usikiba na TZ bana, eh. Eh, wasewa TZ wanaongea kizungu kiasi. Wanaanza kuringa ati wamejua. Wajua huku hiyo kizungu ni ya walevi, walevi ni ubanja huku. Eh, hiyo ni noma. Walevi ni ubanja huku. Na bado TZ, aluta usikia, nasikia aluta bana, awazozi. Siwa kuja huku tuwaoneshe, pasaku kuwekula. TZ wezi ingia na aluta? Wezi ingia na aluta. TZ sinjo unaingia na aluta. TZ? Sijui labda. Watatuambia tu hapo comment section. Uwezi ingia na aluta lakini nguwa ina. Nguwa inakubalika. Inakubalika. Hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori. Ni vitu gani unapendanga za TZ hivi maybe? TZ labda hizo makomedi ni nini. Wazi jo. Nacheki hapa view kuna pia mita mwingine yo. Ni aje man? Oza. Kaveli, tunapitaje chini. Kofiti, karizlea hapa. Karizlea. So wewe, kwa hini ni topiki ya TZ. Ni vitu gani unajua kuhusu? Unajua TZ kwanu? TZ najua, sindi hapa tu. Sindiyo. So ni vitu gani ukisikie hivi kuhusu TZ? Like ukisikia TZ nini na kamu kwa maini? TZ na pesa ya ufala. jamaa kuna mamilioni. Ukivuka Kenya zinakuwa tu madhao. Sasa inakuanga hivyo. Hivyo ndio iko? Inakuanga tu hivyo. Currency yao iko chini sana. Iko chini vibaya afu anaringa, masifa, masiara. Ni vitu gani unapenda kuhusu TZ? TZ labda tu niseme music yao kibongo, kidesign hivyo, comedy, ma movies za bongo. Hivyo tu. Una watching sana movies za bongo? Na watching. Wewe ni fan wa actor mgani tumeo actor unamtambua sana kutoka Klamvevo. Klamvevo. Yeah. Ngori mbaya na bongo. Bongo sasa tuseme Harmonize. Harmonize. Noma sana. All the way from Konde Gang. Shukran Jio. Wazi. Yo ni aje bro? Wago ni aje. Ko best ni Makaveli hapa tunakuhitaji. JP Ranks. JP Ranks. JP Ranks. JP Ranks. JP Ranks. Sasa JP hapa hivi kuna nini fulani. Unajua TZ? Najua. Ukisikia TZ ni ukamka mind. Lakini vitu gani unajua kuhusu TZ? Bongo Kiswahili fit. Wewe ni fan wa Bongo? Bongo music? Bado. Sawa basi. Lakini Kiswahili yao unaitambua. Apart from hizo vitu mbili, kuna vitu zingine unajua kuhusu TZ? Sio sana, hiyo tu. Hiyo tu. Ni watu wa vivu pia. Kiaje? Apenda kufanya kazi. Wavivu ama wavivu? Wavivu, ni noma. Hiyo siku wa nimejua. Hata watu watakuambia kwa comment section kama ni wavivu. Yo, ni aje bro? Fidi. Mi ni ito Makaveli. Tunakucha nani? Karis. Yeah. Sasa Karis, unajua TZ? Yeah, ajua TZ. Ni vitu gani ukisikia kuhusu TZ? Like ukisikia TZ hivi metaja? Yeah. Ni vitu gani ziuka mkwa maini? Wavivu galuko wazuru mbosa sana. Wazijua dera yao vibaa sana. Apart from sasa dera, like ni vitu gani unapenda za TZ na zenye upendi maybe? Zanzibar unapenda sana? Sana. Umeshikuwa hapo? Sijai kwa Zanzibar. Lakini unaweza tamani kukua? Baa sana. Na ni vitu gani zenye upendi kuhusu wa TZ ama lifestyle yao maybe? Kiswahili. Swahili yao jo. Ni noma. Kiaje? Ya mwaze ni sanifu sana. We ni mtu wa sheng. Ayu baya. Nimeshukuru manza. Alafu Karisi ni kama nimekupata biz. Yeah. Naza chapia waseo, watakupata wapi wakuja kusupport. Bara waze ni kumlolongo man, vibaya sana. Maudi matisho, msweti. Na check in noma. Siko mta. Kuziko best, yeah. Shukran bro. Thank you man. Yo ni aje man. Popo. Mini to Makaveli, tunakuitaji. Naita Jeff. Jeff? Eh. Sasa Jeff, unajua TZ? Najua. Ni vitu gani ukisikia hivi TZ, ni kitu gani huku kuja kwa mind yako? Like, unajua, as in, unajua TZ, ndio? Ukisikia TZ nini na kuja kwa mind yako? Nikisikia TZ nasikianga wasanii huko. Wewe unapenda, hebu nitajie wasanii watano wa TZ wenye, unawatambua sana. Bali na mimi najua, ndatambua wenye najua huko. Eh. Akina Tarasa. Mhm. Demo.
Diamond. Na wengine wakina Harmonize. Kina Mbozo. Hiyo imetosha, nimejua wewe mfano wa usanii ya Bongo. Apart from usanii, mtu gani hivi ukisikia TZ? Unajua kuwausi. Kuwausi? Mimi na huwa napenda ngoma zao venye huwa naimba. Hizo maringdom zao hizo. Na vile mtu gani upendi kuhusu TZ? TZ? Zetu kwa kitu huo zipendi za maendo kondoko tu. Kama gani, hizo kwa ndo kondoko? Hizo ndogo bado unasemaji. Pana. Hizo ndogo unasemaji. Hizo ndogo? Pana. Wasanii kutubeba ufala huku. Wasanii wanabeba na wanabanga wakenzi ufala. Ufala, wasenzi. Sawa manze, thanks for your time. Tukona mori ya mwingine hapa Buda, unasemaji? Yo, ni aje bro? Kwa sana. Tunapitaje man? Ito Kelvin. Kelvin? Voke. Sasa Voke? Najua TZ? Najua TZ. So ni vitu gani ukisikia TZ hivi? Ni uka mkwamaina ama ni vitu gani najua kuhusu TZ? Tuka TZ. Naweza kumbia. Kitu ya kwanza. TZ uko na wasani wengi sana. Kweli. Tuka Doba. Na wasani wengine wametuka TZ. Akina semo kigamba, akina Diamond. Waseka. Alafu bado mimi napenda TZ sana. Na unawapenda juu ya nini? Napenda juu ya Doba, juu bado mimi napenda Doba sana. Unapenda Bongo sana? Napenda Bongo sana. Ni msanii mgani favorite wako TZ? TZ? Kwa Diamond. Kwanza ni fan wa mine sana, mbaya sana. Wewe ni fan wake mbaya? Mbaya sana. Wazi. Apart from muziki, nini unajua kuhusu TZ? Kuhusu TZ? Upande wa muziki? Kila kitu yote, general. Kituka muziki, TZ wanapanga famous sana muziki, alafu wanapanga fit, unaona? Kweli. That's why unapata gani. Naipenda sana, unaona? Hayo ndo kitu moja unajua kuhusu TZ. Bana. Na chekipiuko na mori wako, Buda, ni aje? Poa. Tunakuitaje? Mie ndo Walalizo. Walalizo? Alano. Alano? Rada safi. Sasa, kwa history ya TZ, unajua vitu gani kuwa huu? TZ kitu na niboshanga nayo. Unashikia wasanii. Wasanii wengi wamejihusisha na nini? Na cheki. Wako na ushetani. Wako na ushetani mwingi sana. Mtu anaenda huko sijui mambo ya free mason. Msanii kama Diamond. Wako na hizo free mason wewe ni mkubwa huko. Kuna doba moja ashionyesha. Mimi najua hii. Gani hiyo? Doba. Doba, ya chibutia, babalao, babalao. Abuba wa shewa nisha mambuwa filmasa, sijuo, nini. Izo vako mispindi. Yoni kitu na kubomba. Na bado kitu ngeo najua kusu TZ. TZ kwanza asa najua Kilimanjaro imetoka huko na ndo mkubwa huko. Afrika. Afrika. Wazi, John, nimeona manze unajua vitu mingi kuliko kunini kusu TZ. Thanks manze. Wazi, yo bro, ni aje? Freshi sana. Makaveli hapa, tunakuita nani? Mia ananiita AC Templar. Nani? AC Templar. Okay, AC Templar. Yeah. Unajua TZ? Yeah, naijua. Ni vitu gani unajua kuhusu TZ? TZ naijua kwa Bongo Movie. Yes. Naijua kwa Kiswahili sana. Okay, before tuendelee kwa Kiswahili, wewe ni fan wa Bongo Movies maybe? Sana. Hebu niambie favorite actors wako watatu hivi ama watano. Kuna huyu, kuna Steve Mweusi. Kuna huyu mwingine aliaga kitambo hapo nyuma, alikuwa anaitwa Steve Kanumba. Yes. Kuna huyu mwingine anaitwa nani? Klamvevo. Mbona unapenda movie za Bongo? Wakati mwingine zinaleta, unajua ni Afrika. Nyumbani. Yeah, sure. Sasa ni vizuri tu promote pia nyumbani. Kweli. Yeah, kusema ile kweli. Yes. Nazipenda na vile huwa na act. Yeah. Ziko fine kabisa. Ziko fit. Yeah. Okay, ulikuwa umeenda kwa Kiswahili? Yeah. Najua kwa Kiswahili. Unajua uongo kando. Wale majamaa wanajua kuongea Kiswahili sana. Kweli. Like now Kiingereza kidogo inawapiga chenga. Hiyo ndo inakuangaisha. Inawaangaisha. Sawa. Hizo ndo vitu unajua kabisa kuhusu TZ. Hizo ndo najua hivyo. Yeah. Hivyo ndo najua. Okay, thanks for your opinion. Yo, bro, ni aje? Ni Makaveli hapa, tunakuita nani? Mimi naitwa Richard. Richard? Yeah. Richard, do you like ushisikianga TZ? Ama do you know Tanzania? Yeah. Ni vitu gani ukisikia kuhusu TZ? Ni vitu gani unajua kuihusu maybe?
Tanzania sasa. Yeah. Ah, vile mimi najua Tanzania. Mm-hmm. It's like ukitaka Kiswahili pure. Yeah. Go to Tanzania. Pure, what do you mean by pure? Yani Kiswahili ukitaka kusikia sasa Kiswahili vile inatiririka, mtiririko wa Kiswahili. Eh, ingia Tanzania. Ingia Tanzania. Yeah. So unapenda Kiswahili yao maybe? Kabisa. Apart from Kiswahili, ni kitu ingine unajua like na TZ zina wanaenda na star na mimi. Like Tanzania, yeah. As at now, it's leaded by women. Yeah. Kama njia nye imeongozwa na mwanamke. Oh, but pia kuna zingine, but Tanzania ndo unaijua like hiyo kitu inakubamba ama inakushangaza maybe kukuwa collected by a woman. Unaonaje kwa hiyo nini? Wao kukuwa wameongozwa na mwanamke. Yeah. Inakunini inakupea picha gani? Anapa picha kuonyeshana kwamba mm-hmm. pia wanawake sasa wanaweza ongoza. Yeah. Kwe. Maybe kuna vitu ziko TZ zenye upeni, lifestyle zao, vitu unasikianga. TZ? Yeah. TZ siji sana lakini, kulingana na historia Tanzania. Hivyo tu vile tunajua. Yeah, hizo ndo una, like, unapenda vitu zote zenye unajua kuhusu TZ? Yeah. Okay, thanks.